above all powers, above all. Bwana asifiwe, niseme nimeokoka. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya kibali hiki amenipa tena. Niweze kusimama mbele zenu na mbele zake. Sichukui ni kawaida, ila najua ya kwamba imegharimu mkono wa Bwana. Mahubiri yetu kwa wale ambao wanaweza taka kutufuata, kutupata kwa YouTube, najiita Pastor Tabi, Abana Tuyula Church, AMLC. Unatupata kwa Twitter, Pastor Tabi Bando, AMLC. Na bado unatupata kwa FB, najiita Pastor Tabi, Tabi Pastor. Na utaweza kubarikiwa na ujumbe wetu katika jina la Yesu. Leo ikiwa ni Jumapili yetu ya mwisho wa mwezi wa tisa, nataka niweze kuleta neno lili ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu, na ninajua ya kwamba litakuwa ni neno la baraka, kwa maana ndilo Mungu amenituma nikaweze kunena nawe msikilizaji wangu siku ya leo katika jina la Yesu. Jumapili iliyopita nikawa na ujumbe ambao Mungu alikuwa ameweka ndani ya moyo wangu, na nikazungumza kuhusu God's protection in the midst of danger, ya kwamba ulinzi wa Mungu katikati ya ubaya. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ni neno ambalo lilikuwa na baraka zaidi. Na leo nataka kuzungumza kuhusu bado God's protection, niseme ni part 2 ya God's protection. Ni neno ambalo Mungu ameliweka kwa uzito zaidi katika moyo wangu, na kanihimiza ya kwamba bado ni nene neno hili siku ya leo. Na ninajua ya kwamba Mungu atatuweza kutusaidia na kutubariki. Neno langu linatoka katika kitabu cha Ayubu, Job, chapter 1. Na tutaanzia tu hapo mwanzo. Na ninajua ya kwamba Mungu atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Jobu kwa lugha ya Kiswahili ni Ayubu. Na tutaangalia mstari wa kwanza, na tutasoma tukiendelea, na Mungu wa mbinguni atatubariki. Nitafika pale 10. Biblia inasema ya kwamba, "There once was a man named Job who lived in the land of Uz. He was blameless, a man of complete integrity. He feared God and stayed away from evil. He had 7 sons and 3 daughters. He owned 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 teams of oxen, and 500 female donkeys. He also had many servants. He was, in fact, the richest person in that entire area. Job's son would take turns preparing feasts in their homes, and they would also invite their 3 sisters to celebrate with them. When these celebrations ended, sometimes after several days, Job would purify his children. He would get up early in the morning and offer a burnt offering for each of them. For Job said to himself, 'Perhaps my children have sinned and have cast God in their heart.' This was Job's regular practice." Verse 6. "One day, the members of the heavenly court came to present themselves before the Lord, and the accuser Satan came with them. 'Where have you come from?' The Lord asked Satan. Satan answered the Lord, 'I have been patrolling the earth, watching everything that's going on.' Then the Lord asked Satan, 'Have you noticed my servant Job? He is the finest man in the earth. He is blameless, a man of complete integrity. He fears God and stayed away from evil.' Satan replied to the Lord, 'Yes, but Job has good reason to fear God. You have always put a wall of protection around him and his home and his property. You have made him prosper in everything he does. Look how rich he is.'" Baba, kwa jina la Yesu, ninalibariki neno lako.
Naomba Baba ukaweze kunitumia kadri na uwezo wako, na ndio nikaweze kunena neno hili kwa msikilizaji wangu siku ya leo. Jehova Mungu, si unasema katika kitabu cha Waebrania, neno lako lina nguvu, neno lako lina uwezo. Nguvu zile Bwana umenena ziko juu ya neno lako, ninaomba ziwe juu ya neno hili tunapolisikia siku ya leo, na ndio tukaweze kulisikia, kulishika, na likalete msaada katika maisha yetu katika jina la Yesu. Ninaomba kila mawazo na kila fikira za kila mmoja zifunguke, na ili Bwana neno lako lipate nafasi katika mioyo yao. Ninapinga kila nguvu zote za giza ambazo huzuilia watu wako kulishika na kulielewa neno lako. Kwa jina la Yesu aliye Mungu na Muumba wetu, tuomba na kuamini. Amina. Maandiko inasema mahali ambapo tumesoma, ninapozungumza kuhusu God's protection, ninazungumza na habari ya mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu. Na Ayubu tuwajua ya kwamba ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaogopa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anasimama katika njia za haki na njia za ukweli. Na maandiko imetuambia kuhusu mambo matatu ambayo nitayaguzia, yalikuwa katika maisha ya Yobu. Na haya ndio ninaona ilifanya Mungu aweke ulinzi katika nyumba ya Ayubu. Kwa maana ninapozungumza kuhusu God's protection, hauwezi ukaamuka na uambie Mungu ya kwamba ninataka your protection. Kuna njia ile ambayo unafaa kuipitia, na kuna ile njia ambayo unafaa kuifuata. Na ndio Mungu mwenyewe unapomwambia niweke ulinzi mimi na nyumba yangu na jamii yangu, Mungu ataweza kuweka ulinzi. Kwa sababu wapendwa, nimejaribu kutafakari na kuona maisha ya Ayubu. Yalikuwa yamewekwa ulinzi kiwango hata shetani hakuwa na uwezo wa kuaccess chochote ambacho kilikuwa kinaitanishwa na Ayubu. Na hayo ndio maisha ambayo tunafaa tuishi. Shetani hafai kuingia kwako, hafai kuingilia mali yako, hafai kuingilia jamii yako, wala watoto wako. Lakini tunapoendelea tutaona ya kwamba ni njia gani ambayo tunafaa kufuata, ama tunafaa kufanya nini, ndio Mungu atuwekee ulinzi katika maisha yetu. Ndio Mungu awekee watoto wetu ulinzi. Maandiko inatuonyesha kitu cha kwanza mahali ambapo tulisoma tukianzia, ya kwamba Job alikuwa na mambo matatu ambayo nitayaguzia kwa haraka. Number one, he was a man of complete integrity. Alikuwa mwanaume ambaye alikuwa na uadilifu ambao umekamilika, haukuwa nusu. Jambo la pili ambalo tunaliona katika neno hili, Job he fear God. Ni mzee ambaye alikuwa anaogopa Mungu. Na nikawa nikiona kanisa na wasikilizaji wangu, the moment you have the fear of the Lord in you, kuna vitu hauwezi ukazifanya, kuna njia hauwezi ukapitia, kuna mambo hauwezi ukayafanya. Job alikuwa mwanaume kama wanaume wengine. Raha zilikuwa kama zile ziko. Maisha yalikuwa kama yale yako. Na ni mzee ambaye alikuwa amebarikiwa na baraka zile kila mwanaume ama kila mtu huwa anaambia Mungu aweze kumbariki na baraka ina ile. Lakini baraka za Job hazikumweka katika majaribio afanye maovu na afanye mambo ambayo ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu.
Na nikaona ya kwamba tukijifundisha na mambo ambao Job alikuwa nayo na tuyazingatie, Mungu atatuwekea protection katika maisha yetu. Wapendwa, kama kuna kitu wewe Mkristo unafaa kuomba Mungu, niwaambie Mungu akusaidie uwe na the fear of the Lord in you. Kwa maana the moment uko na the fear of the Lord, hautahitaji mchungaji akufuatilie, ajue vile unakaa, ajue vile unatembea. Hautahitaji uongozi wa kanisa ukufuatilie. Hautahitaji kama wewe ni mke, mume wako akufuatilie. Hautahitaji kama wewe ni mume, mke wako akufuatilie. Kwa sababu mtu akiwa na fear of the Lord, yeye ndiye anajua njia ile anafaa kuyafuatia. Number 3, Job, he stayed away from evil. Ni mzee ambaye alikuwa anakaa mbali na mabaya. Dunia ambayo tunaishi na maisha ambayo tuko, wasikilizaji, mabaya ni mengi na maovu ni mengi. Unless wewe mwenyewe umake decision kutoka ndani ya moyo wako, ukae mbali. Maandiko inatumia maneno mazuri, alikaa mbali na mabaya. Wapendwa, because the more nakaribia mabaya, the more najinvolve na mabaya yale, na ujua ya kwamba kuna kitu ambacho utakuwa umepoteza katika maisha yako. Kanisa la Mungu, Job alijua mabaya yote ambao hakutaka itembee katika barabara yake. Job alijua mabaya yote ambayo yako katika dunia. Yale yako yalikuwa wakati ule wa Job. Job alikuwa anajua si nyumba zote ambazo mimi nikiwa mzee ninafaa kuingia. Si vikao vyote mimi kama Job ninafaa kukaa. Ni jamaa ambaye alikuwa anajiheshimu. Hakuangalia utajiri. Alijua ya kwamba kile ninafaa kufanya ni kuzingatia mambo haya matatu. Niwe a man of complete integrity. Niwe mwanaume ambayo niko na the fear of the Lord in me. Na nikae bali na mabaya. Na wakati mtu anafanya mambo yale, uhusiano na ushirika wako na Mungu unaambatana zaidi. Ukiangalia kuanzia mstari wa pili, hapo ndipo tunatajiwa utajiri wa Job. Na Job ama Ayubu ni mwanaume alikuwa amebarikiwa zaidi. Mwanaume ambaye alikuwa na uwezo wa kuwa na kondoo 7,000. Akona ngamia 3,000. Ukiangalia vyote ambavyo vimetajwa, zaidi ya vyote akawa amebarikiwa na vichana wa kiume 7 na wasichana 3. Kumaanisha maisha ya Job alikuwa amebarikiwa zaidi. Na siku moja maandiko inatuambia katika mbinguni kukawa, yani kulikuwa na mkutano ambao malaika mbinguni walikuwa naenda kujiakilisha kwa Mwenyezi Mungu. Na siku moja mahali ambapo tumesoma, Mungu akazungumza na shetani. So pale ni mahali ambapo temptation za Job zilianzia. Ndio tuone vile Mungu anawekea mtu ulinzi. Na ujue ya kwamba ni right yako. Shetani hafai kuingia kwako. Shetani anawekewa mipaka. Maandiko inasema siku hii kulipokuwa watu wa malaika mbinguni walikuwa wanaenda kujisalimisha kwa Mungu, akamwona shetani, akamuuliza, shetani umekuwa wapi? Shetani naye akajibu Mungu, akamwambia, I have been patrolling the earth, watching everything that's going on. Ya kwamba shetani alikuwa nafanya patrol dunia yote. Hivyo ndivyo alijibu.
yanaendelea. Kumaanisha wa Kristo, shetani amepewa ruhusa ya kuangalia mambo vile inaendelea. Na shetani huwa anatembea akiangalia maisha yako vile iko, akienda kwa jamii nyingine. Lakini ni kama nikiangalia na ufunuo ambao Mungu aliweza kunisaidia, ya kwamba Mungu akamuuliza ya kwamba umenionea mtumishi wangu, na akamuhesabia ambaye ako na complete integrity, ambaye ananiogopa, ambaye anakaa mbali na dhambi ama mabaya. Shetani akajibu Mungu akamwambia ya kwamba Job ako na good reason ya kuogopa, ya kwamba ako na sababu nzuri ya kukuogopa, kwa sababu umemwekea a wall of protection. Hapo ndipo nataka tuangalie ya kwamba shetani mwenyewe alipokuwa anatembea hapa na kule duniani, akipitia katika jamii ya Job, akaona ya kwamba Job kuna kitu tofauti na watu wengine, ya kwamba Mungu amemwekea a wall of protection ile yenye shetani mwenyewe hangeweza kuingia. Hangeweza kuingia kwa watoto wake, hangeweza kuingia kwa mali ya Job. Wapendwa, kile ningetaka nikueleze, huwa ninaangalia maisha ambayo tunayaishi, ninayalinganisha na mtu ambaye amenunua shamba apande mahindi na akose kuweka ukuta katika ile shamba. Hakuna ng'ombe aina yote ikipita buzi, everything inapopita lazima itaingia. Maisha ya Mkristo inafaa kuwekewa protection, ndio shetani awache kupata nafasi kuingia katika maisha yetu. Wapendwa, angalia Job na usome maandiko vizuri. Alikuwa na watoto wa kiume 7 na wasichana alikuwa na wao 3. Lakini wasichana wa Job, shetani hakuwa ameingilia wasichana wake, hakuwa ameingilia vijana wake, kwa sababu kulikuwa na wall of protection. Kanisa, tunawezaje raise watoto wetu? Tunafika kiwango wasichana wanafika mahali wasichana shetani anawaingilia, wanafanya maovu, wanafanya mabaya. Ninanena na mzazi ambaye ananisikia mahali pale, shetani hana ruhusa ya kuaccess kwa wasichana wako waharibiwa na vijana, kwa sababu kile unahitaji kuitisha ni the wall of protection juu ya wasichana wako. Vijana wako hawafai kujihusisha na madawa, hawafai kuingia kwa pombe, hawafai kuingia kwa anasa, kwa vitu vile ambavyo vinapata watoto vijana. As long as unajua Mungu ambaye unamtumikia ni Mungu wa ukweli, unahitaji kujua ninafaa kufanya nini, ninafaa kusimama katika njia gani, ni nini ninafaa kufanya, ndio Mungu aniwekee the wall of protection in the name of our Lord Jesus. Shetani hata ngamia ya Job hakuwa na uwezo wa kuguza. Shetani hakuwa na uwezo wa kuguza ng'ombe ilikuwa kwa Job. Kanisa la Mungu, ninahisi katika moyo wangu ya kwamba mambo ambayo shetani amepanga, ameyainua ni maovu mengi, ashambulia kanisa, ashambulia wa Kristo. Lakini kile tunahitaji ni kuwekewa ulinzi na Mungu. Wapendwa, tunahitaji protection. Ninaongea na mtu ambaye atashika neno hili with revelation, na uanze kutangaza ya kwamba ikiwa wewe ni mzazi na unatembea katika njia mbaya, wewe ubaya na uovu haujakubali kuweka baya bali ubaya, hauna upia opelotin hiu, wewe ni mtu ambaye hauna uadilifu, hauna ukamilifu, jua ya kwamba Mungu hawezi akakuwekea ukuta. Kwa nini tukubali jamii zetu zishambuliwe? Kwa nini tukubali
la Yesu Kristo. Jambo lingine ukiangalia mstari wa tano wa kanisa na wazazi ambao ninazungumza na wao, unaweza kuwa umepitisha mambo matatu ambao nimeyaongea na bado unaambia Mungu ninataka wall of protection. Lakini Jobu akawa na siri moja, akajua ya kwamba ukiangalia mstari wa tano ya kwamba vijana wake wa kiume walikuwa wanafanya sherehe, na maandiko yametuambia wakifanya sherehe walikuwa wanaita wasichana hao wao watatu, wanafanya sherehe kwa pamoja. Jobu ndani yake alikuwa na ile hekima ya kujua watoto ni watoto, wakienda wakusanyike wakifanya sherehe, kunaweza tokea dhambi aina fulani ambayo inaweza fanyika katika ile nyumba, na ile dhambi itafanya mahali Mungu ametuwekea protection, watoto wanaweza tumika kufungua mlango katika maisha yako. Unaweza ishi kuomba, unaweza ishi kupigana, lakini kama hauombei watoto na ufanyi kile Jobu alikuwa anafanya, unaona mashambulizi yakiingia katika jamii, unajiuliza yanaingilia wapi? Mimi nimesimama vizuri, mimi ninatembea vizuri. Mke wako anaweza simama kwa nafasi ya kufungue malango mahali ambapo shetani atapitia. Mume wako anaweza kutumiwa afungue malango na shetani apitie mahali pale. Lakini Jobu maandiko inatuambia kuna kitu alikuwa anafanya, ya kwamba kila wakati wakimaliza, after several days, wakishamaliza kufanya sherehe ambazo wamezifanya, maandiko inasema ya kwamba Jobu ilikuwa ni kazi yake kutakazisha watoto wake, kuwaombea, na alikuwa anawaombea mtoto baada ya mwingine. Anaamka very early in the morning, anatoa burnt offering, anaitia katika maombi, analilia Mungu, anataja watoto wake kwa maombi, anaambia Mungu. Inawezekana kichana festival kuna kitu alifanya Mungu akaachilia, yani akakosea, na akafanya Mungu moyo wako ukashirike. Wapendwa wazazi na wasikilizaji wangu, umewahi simama kwa nafasi ya watoto wako? Watoto ambao tunawalea ni generation ambao wewe ukiondoka wakienda kwenye wanaenda, haujui kile wanafanya. Na mtoto wako akifanya kitu ambacho kitakuwa ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu kile huwa anafanya anaotoanga protection katika maisha, unaanza kuona mashambulizi. Lakini Jobu akajua ya kwamba watoto wangu wanaweza fanya sherehe, wanaweza furahia na wanaweza simama, lakini katikati ya sherehe zile wanazifanya wakuwe wameongea kitu ambao ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kanisa na wazazi, kizazi ambacho tunalea, wacheni tujue kulilia watoto wetu. Kila asubuhi ukiamuka, tubu dhambi kwa niaba ya watoto wako, wataje kwa majina. Jobu alikuwa na wataja mmoja baada ya mwingine, anaambia Mungu, ikiwa Otieno alikosea akaleta chukizo mbele zako Bwana, ninaomba unisamehe. Ikiwa Apiabo, ikiwa Wangale, watoto wote kwa majina anawataja. Na hivyo ndivyo tunafaa kufanya, tunaitia katika maombi, tunalilia watoto, tunaambia Mungu kizazi ambacho tunalea. Wanaweza kuwa wanaingia kwa mitandao, wanaona vitu ambazo ni chukizo mbele zako, wanaongea maneno ambayo ni chukizo mbele zako, wanafanya na wanatenda maovu ambayo ni chukizo mbele zako, na wanafungulia shetani mlango, anaingia kupiga jamii yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. So kanisa, wacheni kupatikane Jobu wa kizazi hiki ambaye atasimama ndio ukuta uweze kuwekwa katika jina la Yesu. Kanisa la Mungu, siku ya leo ninahisi ya kwamba tunahitaji kuambia Bwana tuwekee ukuta wa urithi katika maisha yetu. Ni mambo mengi shetani ametupangia, anapangia jamii yako kila siku. Angalia, shetani alikuwa ametoka na kulikuwa wanakutana, lakini yeye ameshuka, ameenda kufanya patrol kila kona na kila sehemu, akiangalia kile unafanya. Wapendwa, sisi ndio huwa tunala
kesho. Kwa nini shetani aingie kwa kazi yako? Kwa nini ukubali mkristo kazi yako ishambuliwe na shetani? Kwa nini watoto wako washambuliwe na shetani? Nitamani kiisi uchukue katika moyo wangu. Wazazi tumelala. Kwa nini watoto wa miaka 8 wanashikwa wanafanyiwa mabaya? Unasikia mtoto anabeba mimba akiwa na miaka 8. Ambao shetani ameingia ndani, ameanza kuharibu vizazi ambavyo vinakuja ni tegemeo la kesho. Wacheni kanisa tusimame na tuwaambie Jehova, tunataka tujue njia yako, tunataka tusimame katika mapenzi yako, utushukishie wala protection katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hatutakubali vizazi vyetu viharibiwe. Biashara yako inavamiwa. Kwa nini shetani anaingia katika jamii yako? Wapendwa, tajaribu kuangalia maisha yako. Ukiona mashambulizi ni mengi, jua ya kwamba hakuna protection ya Mungu. Na ndio nimekuja kukuambia siku ya leo. Apia Jehova ya kwamba ikiwa kuna mahali ambapo nimekosea, ikiwa kuna mahali ambapo nimepotea njia, nirudishe katika njia zako na ukaweza wall of protection katika jina la Yesu. Ukiangalia unaona mpaka wakati shetani aliomba Mungu ruhusa, na Mungu akamwambia ya kwamba enda umjaribu, lakini vizekali usimuguze. Kumaanisha ya kwamba wapendwa, tukijua na tutambue Mungu ambaye tunamuomba na tusimame katika njia ambazo ni za ukamilifu na chia ambazo ni za uadilifu, ya kwamba ukiambia Mungu niwekea protection atakuwekea katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiangalia maandiko unapata ya kwamba mstari wa ngapi? Mstari wa 8 ama tuende mstari wa 10. You have always put a wall protection around him and his own and his property. Chombo alikuwa amewekewa protection kwa jamii yake, familia yake na mali yake. Ninapoongea na wewe siku ya leo, Mungu amekuwekea wall of protection. Watoto wako wako na wall of protection. Kazi yako imewekewa wall of protection. Kanisa la Mungu. Na ndio Mungu aweze kutuwekea mambo haya, lazima kanisa tukaweze kusimama. Kuwa na the fear of the Lord in you. The moment you have the fear of the Lord, kuna vitu hautafanya. Benefit ni kwako. Wakati unakaa bali na mabaya, wakati haufanyi maovu, wewe faida ni kwako. Ukiangalia katika Psalms 23 and verses 4. Ni neno ambalo huwa tunalisoma, tunalikariri kila wakati na kila mara. Angalia kitabu cha Zaburi aya yake ya 23. Tusome aya ya 4. Maandiko inasema hivi: na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na vimbo vyako vyanifariji. Ukiangalia maandiko vile inatuambia, Biblia inasema, nikisoma na lugha ya Kizungu, even when I walk through the darkest valley, I will not be afraid, for you are across beside me. Your rod and your staff protect and comfort me. Ya kwamba cha naye Daudi anajaribu kutuonyesha, hata kama nitapita katika bonde la uvuli wa mauti. Wapendwa, hata kama utapitia mahali ambapo mauti yamewekwa, mapo yameinuliwa, hauwezi ukaogopa. Mkristo si mtu wa kuogopa. And I remember ndio niliwaambia Jumapili, wewe si mtu wa kuogopa.
kufanyika. Unakaa na wasiwasi 24/7. Ati ajali ilifanyika ho. Unakuwa na uoga. Hapana. Mkristo si mtu wa kuogopa. Kile unahitaji kuambia Mungu niwekee ulinzi. Unatembea kwa barabara ukiamini ya kwamba hata kama hii barabara imetokea ajali imeua mioyo ya wengi, Jehova mimi nina tie protection from above, na mimi ajali haitanioa. Unatangazia na unatabiria maisha yako. Kifo maandiko inasema damu ya mwenye haki haitamwagika chini kama ya mwenye. Kanisa wacheni tu wa Mungu. Kila ukilala pia Mungu niwekee ulinzi. Tuliona katika Zaburi 91 last Sunday ya kwamba kazi ya shetani kila asubuhi na kila mchana, kazi yake ni kuachilia mishale katika maisha yetu ya uovu. Kila usiku anaachilia mabaya katika maisha yetu. Wapendwa, kuna vitu ambavyo tunafaa kutangazia shetani. Haitaingia katika barabara yetu katika jina la Yesu. Ambia shetani ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, na kile ninaomba ni chua chia ambazo nafaa kufuata. Bwana niwekee ulinzi. Ambia Mungu watoto wangu hawatasumbuliwa na shetani tena. Jamii yangu haitasumbuliwa na shetani tena. Kazi yangu haitashambuliwa na shetani tena. Kwa sababu kile ninaomba ni ulinzi kutoka mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndio naona nikimalizia katika Zaburi 27. Maandiko inasema the Lord is my light and my salvation. So why should I be afraid? Ikiwa Mungu ni nuru yako na wokovu wako, kwa nini uogope? Ndivyo Daudi anauliza. The Lord is my fortress protecting me from danger. So why should I tremble? Ya kwamba Daudi anajaribu kutuonyesha ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kutuwekea protection wakati mabaya yameinuka. Kanisa la Mungu, wacheni tusimame, wacheni tuamuke, tushike neno with revelation, na tuambie shetani ya kwamba huenda mimi maisha yangu wenye nimekuwa nikikaa ni kama mtu mwenye amenunua shamba na hajaweka fence. Kila buzi za majirani na makondoo zinaingia kushambulia shamba. Huenda maisha yako na jamii yako haina ulinzi. Na kile kitu kinanishangaza, shetani kazi yake ni kutembea tembea. So yeye huwa anaingia mahali hakuna protection. Ukiona shetani ameingia katika maisha yako, ni jambo linakuambia ya kwamba protection ya Mungu haiko. Ikiwa hakuwa na uwezo wa kuaccess vitu za Ayubu, mpaka anaenda kujitetea mbele za Mungu, anamwambia ya kwamba Job kenye kinafanya, anajaribu kusikiza Mungu. Na finally alipopewa ruhusa ajaribu Job, maandiko inatuambia zidi ya mke wake kumwambia tusi Mungu na akane na wachane na yeye, hakufanya hivi. Maandiko inatuonyesha Job ni mwanaume alikuwa amesimama na ameamua kusimama katika njia za Mungu. Job hakuwa amesukumiwa. Ni mwanaume mgani atakuwa na ng'ombe ngamia 7,000? All of a sudden zinaisha zote. Analetewa ripoti, anaambiwa ya kwamba zote zimeisha. Ni mimi nimebaki nilete ripoti. Job ni mwanaume aina gani mpaka watoto wote wakaishi? Tulikuwa kwa nyumba ya mkubwa tukisherekea. Upepo umekuja umetuvumania, wote wamekufa, ni mimi nimebaki. Job akaletewa ripoti ya mali yake na vitu vyote ambavyo vilikuwa katika.
Yesu. Unabuganga zaidi ya waganga wengine. Wacha kupewa madawa unatembea nayo kwa barabara. Unaenda kukinga duka yako na kazi yako na madawa. Ukiamini ya kwamba nikiweka madawa nitavuta customer. Nikiweka madawa nimewekea shetani ulizi. Wengine tumefika kiwango tunadanganywa. Ya kwamba mfupa wa pig ukiweka katika nyumba yako mfupa wa nguruwe. Ya kwamba tima shetani ya vita kuona. So kazi yako ni kukibishana na nguruwe. Na mahali ambapo nguruwe zinachinjwa. Ati ukuje uweke kwa nyumba yako. Uweke kwa kazi yako. Hiyo shetani ya ingie. Ninakuja kukuambia ya kwamba utaweka mifupa ya nguruwe na bado shetani ataingia. Utaingia kwa waganga upewe madawa na bado shetani ataingia. Lakini kuna damu ya Yesu. Kuna Jehova ambaye ni zaidi ya madawa, ni zaidi ya waganga, ni zaidi ya wachawi. Ambaye tunamuita siku ya leo. Tumwambie Jehova, tuletee protection. Leo ni siku nina hizi. Unataja watoto wako kwa majina. Unawaambia Jehova, wawekee protection. Na wale ambao ni vijana, tangazie ni maisha yenu. Mwambie Mungu mnahitaji urithi wa Mungu. Katika jina la Yesu. Wapendwa, hatutakubali maisha yetu imalizwe na shetani. Katika jina la Yesu. Ikiwa yeye akiwa katika kutembea, akipata familia ambayo iko na wall of protection, hata ingia. Sikuwe jamii yako ndio itakuwa na wall of protection. Sikuwe kazi yako itakuwa na wall of protection. In the name of our Lord Jesus. Tunajipea kazi nyingi ya kutafuta vitu vya kukinga duka, ya kuvuta vitu vya kukinga familia. Sisi huwa tunaangalia mbinguni. Apia Mungu niwekee wall of protection. Wekea watoto wangu, wekea jamii yangu. Pesa zako hazifai kuguzwa na shetani kama ziko na wall of protection, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba uinamishe kichwa chako. Jaribu kutafakari na kuangalia maisha yako. Uone ya kwamba vile shetani ameingilia jamii yako. Ameingia kwa watoto wako. Wapendwa, hata Kenya tunahitaji wall of protection. Shetani hafai kuingia Kenya. Hafai kuuza Kenya in the name of our Lord Jesus. Tunatangaza wall of protection in our counties. We have 47 counties in our country. Tunahitaji kusimama. Wewe unahitaji kusimama uambie Mungu. Tuwekee wall of protection in the name of our Lord. Taja watoto wako kwa majina. Ambie Mungu watoto wangu hawataguzwa. Wataje kwa majina na kupea nafasi ya dakika chache. Ambie wewe kijana, ambie Mungu, niwekee wall of protection. Nitasimama, nitadumisha ujana katika jina la Yesu. Ombea wazazi wako, ombea jamii yako, ombea kazi yako, ombea familia yako. Shakara baganda na mabolia rikantori mazia riketere baganda idenemo bawaloga. Jehova, si wewe ni mwema. Kumbe uliwekea Jobu wall of protection. Na ndiyo shetani hakuwa na uwezo wa kuingia kwake mpaka akakuomba ruhusa. Oh Mungu wetu na baba yetu, sio tusaidie tuwe na the fear of the Lord in us. Sio tusaidie tukae bali na mabaya. Sio tusaidie kusimamisha lashes and holiness in us. Jehova, ndiyo tuwekee wall of protection. Ndiyo uwekee watoto wetu. Ninaongea na mzazi mwenye ako pale. Akafungua mlango, biashara yake ikashambuliwa. Oh, tulilie Mungu. Tuambie Bwana, turejeshe katika njia zako. Tusamehe kila dhambi tumefanya. Tusamehe kila kosa tumetenda. Nikachangia Bwana kutulisha karama gandolia. In the name of our Lord Jesus. Kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Wapendwa, tuko na uwezo wa kuwekea shetani mipaka. Hana uwezo wa kuingilia maisha yetu.
hana uwezo wa kuingilia jamii zetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wekea vitu vyako vyote protection. Ikiwa kazi yako ilikuwa imeshambuliwa na shetani, anza kuitisha wall of protection. Na ninahisi Roho wa Mungu akinisaidia, wacha iwe ni ombi la kila siku. Oh, Job alikuwa anafanya after 7 days, anaambia watoto wake, tio kama kuna mahali mlango umefunguka, anafunga, ambia Mungu kuanzia siku ya leo, kila siku nikiingia ninaitisha the wall of protection. Ninaombea msikilizaji wangu siku ya leo, tumeona ya kwamba kuna hatua tunafaa kuzikanyaga. Ndio Bwana utupee wall of protection. Huenda ninaomba na msikilizaji ambaye, oh Jehova, alikuwa ameondoka katika njia zako, hajasimama kwa ukamilifu na kwa uadilifu. Mungu wa Israeli, watoto wake wakashambuliwa, jamii yake ikashambuliwa, kazi yake ikashambuliwa. Bwana, achilia msamaha ndani ya nyumba hii, achilia msamaha kwa wateule na Wakristo hawa. Inaweza kuwa watoto wetu wametekeleza dhambi, wamefanya maovu, wamefanya mabaya ambayo imefungua milango katika maisha yetu, kwa jamii yetu. Tumeshambuliwa na shetani. Bwana, tusamehe, tuwatumbukwa niaba ya watoto wetu, tuwatumbukwa niaba ya wazee wetu, tuwatumbukwa niaba ya wake zetu, tuwatumbukwa niaba ya wazazi wetu, tuwatumbukwa niaba ya kaunti yetu, tuwatumbukwa niaba ya taifa letu. In the mighty name of our Lord Jesus, Jehova, tusamehe, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu, vijana, ninawaomba mchunge, msifungue malango kwa jamii zenu, mtekeleze na mufanye maovu na mabaya ambayo yanafanya wazazi wanashambuliwa na shetani. Simamisheni utakatifu na ukamilifu. Wazee, simameni kwa utakatifu na ukamilifu, kwa sababu mzee akiwa kichwa katika familia, ana uwezo urahisi wa kufungua malango katika jamii. Jamii yake inashambuliwa. Oh, Jabu alijua yeye ni mwanaume katika familia yake. Akisimama vibaya, akijichanganya, shetani ataingia na jamii yake yote itashambuliwa. Si kuna wazee wamesimama, wamekaribisha maovu, wamefanya jamii zimeshambuliwa. Tuna wamama wametekeleza waovu, wamefanya jamii zimeshambuliwa. Lakini Bwana, tumekuja kwa kiti cha enzi, tusamehe na ututakaze. Naombea kila msikilizaji ambaye amesikia neno hili, Bwana, ninaomba kwa uwezo wako na kwa nguvu zako, wale ambao walikuwa wameondoka katika njia zako warejeshe. Bwana, warejeshe Mungu, warejeshe Jehova Mungu. Na kumbe sisi ndio huwa tunafanya shetani atuingilie. Mungu tusaidie, tusimame katika njia zako. Bwana, ninaomba uachilie utakatifu katika maisha yetu. Wacha Bwana tukuogope, tukikuogopa kuna vitu hatutafanya. Jehova Mungu, tunakaa bali na maovu, tulikuwa tumekaribia maovu, lakini tumeamua kama Ayubu, tutakaa bali na maovu kwa jina la Yesu. Nami ninaomba yule ambaye ameshika neno hili na amekubaliana nalo, Jehova Mungu, ninaomba uachilie wall of protection katika maisha yake, kwa jamii yake na kwa watoto wake, kwa jina la Yesu Kristo aliye Mungu na Baba wetu, tuombe na kuamini.
Amina, amina. Ninataka niombe na yule ambaye anataka kupeana maisha yake kwa Mungu. Kwa maana ukiwa na Mungu na usimame ukanyange hatua ambazo nimezizungumza, Mungu huwa anaachilia wall protection inacho. Utarudia ombi hili nyuma yako, na kama ulikuwa umeondoka katika njia za Mungu, hata wewe rudia, ndio urejee Mungu, na ndio Mungu akaweze kuachilia ulinzi kwa maisha yako katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimetubu dhambi na makosa ambayo nimefanya, ambayo nimetenda. Vuta jina langu katika kitabu cha uzima. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nimeokoka siku ya leo. Nitakufuata. Nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Bwana, nijaze na Roho wako. Na kuanzia siku ya leo, Bwana, niwekee wall of protection katika jina la Yesu. Nimeokoka kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Nimeokoka na kuamini. Amen, amen. Bwana, naombea msikilizaji wangu, yule ambaye amekupokea na wale wamerejea katika njia zako. Emmanuel, ninaomba ya kwamba ukawawekee ulinzi kwa jina la Yesu. Ninaombea nguvu, neema na uwezo katika safari hii kwa jina la Yesu. Tuomba na kuamini. Amen. Shalom, bye bye.